story za Yesu basi wapi na wapi mimi. Ulioa uko na watoto ngapi sasa? Kuna mtoto mmoja sasa. Alikuwa akisikia na mjengo na mimi mwenyewe pia basi kwa malisi. Yudo hata kupita hiyo yule mwenyewe. Kitanda ni kama ni 10 by 10 hiyo mzee. Hapa kazi yangu mimi kugema tu. Hapa ndo mzee anakaa hapa akiwa ametulia. Matajiri wenyewe ndo sisi sasa. Hatuna pesa zao. Funga kidogo kuna kama kuna ona huko chini. Masha tushike pale chini. Naona kuna pad pale. Unaona hiyo? Diamond nikimwona ashuka na chopa. Naona mpaka umeka stima mwanangu. Kama watatu hapo. 3 bedroom. Yeah. Fika kama 2.5 hapo. Diamond hapo Platinum. Huyo ndo mtu mzima, huyo ndo mpango mzima huyo. Hii nini? TV? Tablet hiyo. Tablet. Yeah. Lakini tumekama TV. Ilikuwa dogo wangu lakini sasa alituacha. Una mop mwenyewe hapa wewe? Si mop mwenyewe, nilioa niko na wife. So wakati ulipomaliza nyumba yako bro, ulijisikiaje yani? Wenda shule ndo najua ya shule. Uko na miaka 11. Alright. Pale tuko na nyumba moja amazing kabisa. Inaitwa Bakosi. Inaitwa Bakosi, imeandikwa Bakosi Chanziro. Hapa chini imeandikwa Dangote. Gorofa fulani amazing, imejengwa na makuti na udongo chini kabisa. Kuta ni za udongo na roof ni ya makuti. Mjenzi mwenyewe huyo hapa. Huyu ndo alijenga hiyo nyumba. Mwenye nyumba huyu hapa na anaitwa nani? Huyu niambie jina lako bro. Wajina anaitwa Daniel. Huyu anaitwa Daniel. Daniel yuko hapa. Nimekuja kwenye nyumba yake amazing, maua amejaa hapa. Mpaka kuna shade nyingine kabisa hapa kando. Au sio? Dani. Yeah. Inabidi tuzungushe hapa tuonyeshe nyumba yako inavyokaa na vile ambavyo wewe unaishi. Tutaanza na chini hapo kabisa. Au sio? Sawa. Tuzungushe hapo tuonyeshe vile ambavyo unakaa. Kabisa hii nje hapa kabla tujaenda ndani. Unaona hapa? Tayari hapa kuna sehemu ya kuvua viatu. Huku kidogo kuna viatu vya mrembo. Kando huku kuna hii staircase. Cha tuingie. Ndani pia unajua tunavua viatu kwa sababu ndani kumewekwa floor. Tukianzia hapa. Unaona nyumba umewekea amenities. Kuna nini na nini hapa? TV. Naona kuna fan. Kitu kingine kama kitu. Kuna sofa, kuna redio hapo. Kuna saa. Kuna bango ya nene ya Wasafi hapo kwa sababu shabiki wa Wasafi. Wewe unashabikia Wasafi sana. Sana nani pale Wasafi ambaye unamkubali zaidi? Diamond hapo Platinum. Unamkubali basi yeye mwenyewe. Yeye ndo mtu mzima, yeye ndo mpango mzima huyo. Yupi mwingine kama namba 2 hapo ambaye unamkubali? Namba 2 hapo Rayvanny. Rayvanny ameshika namba 2. Producer anakaa namba ngapi sasa? Producer. Huyo sasa namba yake ni kama ngapi? Namba yake hiyo pate kama namba 3. Namba carpet tumeka kwenye. Hii nini? TV? Tablet hiyo. Tablet. Yeah. Lakini tumeka kama TV. Haiwaki lakini. Yawaka. Inawaka hii. Yawaka lakini imezima kwa sababu mpaka ni charge. Mpaka uichaji. Yeah. Kweli. Mbona tumeka carpet kwenye ukuta lakini? Nimeziba kwa sababu ni urembo. Kwa sababu urembo zile pattern zile zinavyopiga pale. Wewe urembo. Na mpaka speaker tumeka ukutani huku. Tumeka speaker pale na pale. Zikiwa hivyo ndo zinatoa sound vizuri, si ndio? Na muziki wenyewe si piano. Model ya kitambo hiyo. Hebu tuongezee kidogo tu sekunde moja. Safi. Dude liko sawa hilo naona. Dude liko sawa. Wacha tuzunguke hivi. Naona mpaka ukuta umeka pattern. Umechora pia. Nani amechora hapa? Dogo mwingine alikuwa dogo wangu lakini sasa alituacha. Alituacha kitambo sana lakini Mungu alimpenda akampenda zaidi. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa huyo kwa jina yake alikuwa na sisi jina la nene nickname. Wote tu la utani hata tuambie tu. Anaitwa Guide. Guide mzee. Sofa hapa set ni ya watu wangapi? Watu 3 huko na huko mmoja huko. Na hii jamaa hii nyingine mwecheche kwa sababu iko na mpaka dirisha. Mlisema ile nyingine ya kwanza ilikuwa ina dirisha, mkaimind kweli yale, lakini hii iko na dirisha. Tuseme hapa umetumia kando na miti, umetumia matofali? Sikutumia matofali hapa. Ni miti peke yake. Tumia miti na udongo na floor. Na simiti. Simiti. Naona hii nyumba yako safi sana mzee. Nani anakusaidia hii?
Hakuna mtu ambaye ananisaidia, ni mimi mwenyewe. Una mop mwenyewe hapa wewe? Si mop mwenyewe, nilioa, niko na wife, hizo kazi hizo anafanya yeye. Kwa wakati huu, lakini mwanzo nilikuwa nafanya mwenyewe, lakini sasa nilipata mwenzangu ndio anafanya hizo kazi. Naona hii roof hapa kidogo kama inaingia na wadudu mzee. Hiyo unafanyaje hii isianguke? Nilikuwa napiga hesabu ya kurekebisha sasa. Tubadilishe hii roof, si ndio? Lazima tubadilishie. Mkija tena mje muone mambo fresh. Naona hii nyumba imekaa kidogo kama imemaliza muda mrefu kidogo. Ya miaka mingapi? Na miaka 7 sasa. Miaka 7. Na wewe mwenyewe sasa una umri gani? Mimi sasa niko na umri wa miaka 18. Kwa hiyo umejenga nyumba ukiwa na miaka 15. 11 au 15. Ukiwa na miaka 11. Yaani at that age wewe bado ulikuwa unaweza kupull up kitu kai hii. Noma sana, noma. Ulikuwa class ngapi sasa hiyo? Kwa class 5 wewe. Kwa hiyo sasa ulishamaliza form 4? Sikumaliza. Ukumaliza? Maliza shule. Mbona sasa? Shule nao kuna changamoto. Siona watu wanaenda shule ukasema basi hivi kuna changamoto yake huko shule. Waenda shule ndo wanajua ya shule. Wazala mtu aende shule akaona na shule umeketi nyumbani akamwambia nini mbona aende shule, si ndo twajua ya huko. Unaona sasa? Haya. So ndo huyo hapa Dani anatoka kabisa nini. So wakati ulipomaliza nyumba yako bro, ulijisikiaje yani? Nilisikia raha, nilisikia furaha, na kuna watu pia walikuwa nasikia furaha. Hata kuna wengine pia kumaliza kujenga, kuna wengine walikuwa waliigiza, lakini zao hazikuchukua muda sana kama hii yangu. Hazikuchukua muda kivipi yani? Hakuchukua muda kwa sababu sijui kama walitumia miti gani, kwa sababu yangu mimi naona bado iko na za wenzangu. Naona zilianguka zingine wakavunja kwa sababu sijui. Sasa ulipomaliza sasa yani majirani ama watu hapa walikwambiaje? Walikuwa nakupongeza kweli? Alikuwa ananipongeza majirani, asema dogo hao umejaribu inaweza hiyo, hata waweza kupata kazi kwa tengeneza na wengine. Sasa turudi pale kwa shule pale. Umesema kwamba shule hukumaliza wewe? Sikumaliza. Sababu kubwa kabisa ambayo ilikufanya usimalize shule bro ilikuwaje? Kujenga nyumba, mimi nilijiona niko na maarifa. Bidi sasa niangalie ujenzi. Sababu nilikuwa naingizia kitu pia, nikienda kwa mtu kienda tengeneza pia ndapata kitu, kwa sababu shule nako ndio ilikuwa ni hivyo. Kwa sababu kusoma nako kuna changamoto yake. Story za Yesu basi wapi na wapi, mimi na maarifa niko nayo tayari. Ukasema wewe story za Yesu hutaki tena. Sitaki tena. Sawa bana, acha tuendelee. Huku upande huu kwenye hizi kona hizi, kwa sababu unaambiwa huku ndio weti yote inakokuja huku. Ulitumia miti aina gani kuhakikisha kwamba nyumba itakuwa imesimama? Kwa sababu nyumba ndefu inapigwa na upepo ndugu yangu. Ni hivyo. Miti ambayo tumia mimi yaitwa mivunje, kama wajua hardwood hiyo. Mivunje. Hardwood ile mwanangu ikisimama inasimama. Ndio maana nyumba imesimama hapa muda wote mpaka sasa. Tumanini size yake ilikuwa size hiyo mti hapa ni vile hakuna, lakini ningeonyesha size hiyo mti ambao nilitumia, yani kubwa wake yani. Mti mzito. Sasa wewe umesema umeoa? Nilioa. Ulioa uko na mtoto ngapi sasa? Kuna mtoto mmoja sasa, kuna miezi 7. Anatambaa. Ulisema hakuna kuchelewa mwanangu. Hakuna kuchelewa. 18 mtoto mmoja. Sio umri wenyewe wasonga, subiri nini sasa, na maisha ndo haya. Ndio maisha ukweli haya. Ndio hivyo sasa, kwa basi yani nikae sana. Abidi nikaoa. Niga ndo maisha ukweli. Maisha ukweli, nibidi nikaona kitu kadogo anacheza nako kupata furaha na wife nini na nini. Maisha ndo asonga. So mwanangu, bibi yako wife kabisa, yani wakati unampata alikuwa katika state gani? Alikuwa amefikia wapi masomo? Kimasomo nilipata alikuwa ako form 3. Alafu sasa ikaja hapo. After hapo mimi dienda bidi nikamuoa. Sasa ukamuoa wakati bado yuko shule? Mbona ukamuoa? Singemngoja amalize shule kwanza? Sawa, alikuwa anataka hivyo nimsubiri, lakini sasa kulingana na wazazi wake Tabidi aolewe. Mimi na mpya akakubali. So akaacha shule ama aliendelea? Aliendelea. So anaendelea, anaenda shule, narudi hapa kwa sababu wazazi wake kule walikuwa wamwambia basi nenda
Nenda huko. Kwa hiyo alikuwa amechizika na mjengo ama ilikuwaje mwanangu? Alikuwa amechizika na mjengo na mimi mwenyewe pia basi kwa malisi. Mahaba. Kwa wengi. Kwa wengi. Kwa malisi hapa vyudo. Hata kupita hiyo vyudo mwenyewe. Basi uko na waspa wewe. Ndio hivyo. Kichele kiasi uko sawa. Niko sawa, malisi hapa. Kazi gani kwani bro? Hebu tupande juu tuonyeshe. Tupande tupige story zaidi tukiendelea. Miti gani huyu mwanangu? Mbona kama anaogopa mimi? Usiogope. Vile muda mrefu. Angalia hapa pameshavunjika. Atarekebisha hapo. Kwa sababu nilichukua muda mrefu hapo sijarekebisha, lakini nitarekebisha. Mwanangu huku mzee. Ona tu vile hii nyumba inakaa sketchy. Kweli kabisa, yani inakaa strong ukitoka ukiwa kule. Lakini hapa hapajaanguka mtu hapa. Hapajaanguka mtu. Usiku hapo unashukaje hapa? Mimi nashuka kwa sababu nimezoea. Umezoea? Nimezoea. Hapa rahisi kuanguka hapa mwanangu. Hawezi anguka hapa. Kweli. Watu wanapanda, wanaketi, wanapiga mambo yao, vitu vyao. Unaona hapa mtu akiingia hapo nakaribishwa na mkeka chini, mkeka hapo na sofa moja amazing. Hapa ndo mzee anakaa hapa akiwa ametulia, akiwa anajifikiria, si ndio? Kama nilikalie ili sofa hapa nione views. Mandhari ndo hayo hapo. Unaona ukiwa umekaa hapa, unaangalia mbele, unaangalia unaona kabisa dunia inapokwenda, shamba lako, unaangalia matunda, unaangalia mahindi. Hata kama kuna mwizi pale unamspot tu, unamzoom. Unamuona tayari. Wewe unafanya kazi gani mister? Mimi kazi yangu mimi sina kazi kubwa vile, lakini nikana chenye ambacho napata kazi yangu mimi kugema tu. Wanagema. So hapa kwenye balcony ukiangalia upande huu unaona balcony. Wewe ukiwa unakaa hapa sana wewe unafanya nini? Hapa nimetoka kulala, nimepumzika, ama nimefanya kazi zangu, nimechoka, na saketi tu hapa nikatulia. Nafungua muziki tu. Sawa basi. So ningependa sasa utuonyeshe bedroom yako. Si chini ndio ni kama ndo sitting room. Yeah. So na presume kwamba huku juu ndio itakuwa ndo bedroom. Nionyeshe kidogo vile ambavyo huku mambo yako vile tunavyokaa. Ndani ndo hivi hapo unaona. Naona mwanangu bed yenyewe ni kubwa, yani umebakisha sehemu ya mlango tu peke yake. Au sio? Kitanda ni kama ni 10 by 10 hiyo mzee. Ifiki 6 by 5 wewe. Ngome design ya Luli amua kabisa kwamba unatumia space yote, yani kitanda fresh kikae vizuri kabisa hapo. Sio kwa sababu ukimaliza kazi zako ifika usiku utakupumzika bwana. Si kitanda ni kidogo, utajigeuza. Hakuna kujipimia. Hakuna kujipimia. Umesha yenyewe. Sasa huku makuti nayo yanakaa poa. Sio. Makuti yanakaa vizuri. Umebadilisha makuti mara ngapi tangu nyumba ianze? Kama mara 3 hivi. Kwa sababu naambiwa makuti yakai sana. Ndio hivyo. Ndio ya matajiri. Na ndio hivyo, matajiri wenyewe ndio sisi sasa. Hatuna pesa zao. Hatuna pesa zao. Hatuna pesa zao. Boda inalipa. Lipa. Inalipa. Lipa kabisa. Mademu wanapenda sana vitu kama hivi. Wanapenda. Demu akiona kuna gorofa, anapaga mwenyewe, anasema basi lazima nifike nikajionee. Alafu akifika ndio vyulo sasa. Ndio vyulo. Lazima. Sasa lakini mlango wenyewe naona ukiwa uko busy ndani watu wanaweza hawezi chungulia hapa, waoni hapa. Lazima taa mshumaa lazima simetaa. Lazima. Hapa naona kidogo kama kuna nafasi hapa. Hebu fungua kidogo. Hapa chini. Fungua kidogo kuna kama kuna ona huko chini. Unaona chini hapa. Uliangusha vitu hapo. Uogopi? Kuanguki vitu hapa. Uko sawa hapa. Kuna risk kubwa hapo unachukua mzee. Wapi? Hiyo sio. Na hapa ona mko. Hayo isikogopeshe hiyo bro. Ushua hapa hata nini? Sio upepo mkali ukipiga hii nyumba haiwezi yumba hii. Haiwezi yumba hii. Tuangalie balcony upande huu. Balcony iko sawa. Unakuwa mwangalifu hapa. Hayo iko sawa, wewe ndio uga wako. Hapa ndo mwisho. Hapa mwisho yaendelea hapo. Unaogopa kwenda ujue. Siogopi. Mimi kuzunguka basi nazunguka. Ni wewe ndio waogopa wewe. Nazunguka kuna shida. Kuna masha tushike pale chini. Naona kuna helipad pale. Unaona hiyo? Hiyo mzee. Mbona ukaweka helipad pale chini mwanangu? Sio. Hebu tushuke kwanza utuelezee vizuri kwa sababu yani mimi nakuona wewe ni mtu ambaye uko na maono. Maono makubwa. Ukaweka helipad kabisa hapo. Mimi na timato. Nashuka pole pole. Mboga ya timato.
Sawa, hebu tuambie vizuri kuhusiana na helipad. Helipad, mimi nimwambia mwanzo nilikuwa washabiki wa Wasafi na kutengeneza hai ni vile ndo kwa msupport nene Diamond, nikimwona ashuka na chopa akasema basi ngoja na mimi pia nichoree kitu kwa sababu shabiki mkubwa wa nene wa Diamond. Au si? Lakini hiyo umetengeneza kwa vile viwango vinavyotakikana kuhakikisha kwamba circumference inafaa iwe sentimita kadhaa ama wewe ulipiga tu yako? Nipiga yangu tu kwa tayari mimi. Sasa hii wewe kwa mfano yani ulipokuwa umeichora ulikuwa una maono kwamba utakuja ushuke na chopa siku moja ama ilikuwa ni kuchora tu peke yake? Kuchora nilikuwa niko na miono, lakini miono yangu sahi kwa sababu Kasai ni wewe na pesa ndo wewe unashuka na nene na chopa. Kwa sababu wewe yenyewe ndio hiyo inafutika hiyo. Afutika kwa sababu kitambo. Kwa hiyo utakija hata iona hii mwanangu mimi rangi hii. Tabidi tengeneze so na mazingira yenyewe nayo pia mechoka. Ilikuwa pesa ngapi kutengeneza hiyo? Kama 1500. 1500 kupiga helipad. Na nyumba yenyewe ikakuwa pesa ngapi? Nikiangalia hivi fika kama 250,000 hapo. 250,000. Ya Kenya hiyo. Ya Kenya hiyo pesa hiyo. Unajua kitambo ilikuwa iko na value ya juu zaidi. Ndio hivyo. Bidii umeweka. Bidii imeweka na nikaweka. Kama umri huo ulikuwa kuna umri wa miaka 11. Kweli hongera mwanangu. Au sio? Kwa sababu nilikuwa nawekeza. Kwa nawekeza. Ndio. Lakini mbona huko balcony kidogo unaona hujamalizia hapa? Kwa sababu hapo ndo ilikuwa mwisho. Hapo ndo kwa mwisho. Ilikuwa mwisho hapo. Kutaka mambo mengi. Sawa. Sasa tuseme kwa mfano umepata kwa mfano umepata nafasi nyingine ya kuanza tena hii nyumba. Tuseme yani kweli ushaijenga ndio, lakini yani tuseme ungepewa nafasi nyingine ya kuanza tena hii nyumba. Ni vitu vipi ambavyo ungezingatia? Maybe ungetaka kubadilisha. Unaona? Ni vitu gani ambavyo ungefanyia a different way? Au sio? Kulikuwa kuna ground ambayo nilikuwa nimeweka hapa. Hii ndio ilikuwa niko na mpango wa kusimamisha nyingine. Ya pili hiyo. Alafu zishikane ama zitashikane? Zishikane. Hauweki bridge juu? Siweki bridge, ilikuwa nyingine hapa. Ya pili sasa itakuwa ni ya nani tena? Hiyo itakuwa ni yangu hivyo. Tena hiyo. Kwa sababu hii hapa najua iko na 1 bedroom. Hivyo. Alafu nyingine itakuwa iko na bedroom ngapi? Mbili kama 3 hapo. 3 bedroom. Sasa hii fundi hapo itabidi uweke ya floor 2 juu ama floor 3 ama utakuja na mbinu gani hapo sasa? Mbinu yangu ilikuwa nataka jenge mimi. Ilikuwa ni 2 juu. 2 juu? Hapo itapendeza hapo mzee. Sawa. Naona hapa kando hapa kuna kibanda kiasi hapo. Hichi kibanda hiki nacho nakitumiaje wewe mwanangu? Hiki kibanda hiki ni mabesti wakija. Ndio ni hapo kwa sababu ndani kwenyewe hapo padogo. Kija mabesti hapo afole nene tupiga mambo yetu ma story. Ziki fully kubadilishana mawazo. Wanaenjoy hapa. Naona mpaka umeka stima mwanangu. Stima lazima fully ukupango mzima. Waya mwenyewe ama waya umeka na mtu mwingine? Waya nilifanya mwenyewe. Bwana KPC unajua mzee? Najua. Umejuaje hizo zote? Ni kufanya kuona kwa mtu kama amekuja ametengeneza ujuzi wa saiba pia ujuzi. Kama hauna lakini kuna mwenzako anafanya hivi. Sawa. So tuseme hii shule yote umejifunza mwenyewe ama umefunzwa na mtu? Nilijifunza mwenyewe. Mtu yote akitaka sasa umsaidie sasa umjengee ama umfundishe, process inakuaje? Process iko process. Utafute. Anisafute. Namba yako? Namba yangu 07 11 70 86 28. Tuseme tena mara pili. 07 11 70 86 28. Na kuna wale ambao wanataka waje atembee tu waione nyumba, yani ile tu kuja kushangaa mataa hapa ni nini? Wanakaribishwa ama vipi? Wanakaribishwa. Karibishwa. Wanakaribishwa. Wakati wote, muda wote, kama unajisikia kuja, naweza kuja. Sawa bana, asante sana kwa muda wako. Sawa.